Na wasalimini kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa wapi ambao tuko nao jana, naitwa Patrick Kipara. Ni mchungaji wa kanisa kadogo kako maeneo ya Mwaloni Kirumba, mkabala tu na kivuko cha Mkombozi Feri kwa wale waliofika maeneo ya Kirumba Mwaloni. Mungu abariki. Na kiufupi ni kwamba tangu tumeanza kuhubiri redioni mpaka sasa hivi, kwa neema ya Mungu na kwa maombi yenu, tuna makanisa ambayo yalikuwa ya kimadhehebu na yakaamini ujumbe huu 13. Sasa katika hayo 13, kwa hiyo miongoni mwa hayo 13 tuna wachungaji kadhaa hapa ambao nitawaita mmoja mmoja na nitakuwa na hoji maswali mafupi ili kuokoa wakati kubana muda. Mungu abariki. Hebu na hayo makanisa 13 huwa tumeyagawia namba. Sisi kule Mwanza tumeyagawia namba. Kwa hiyo hapa nina namba kadhaa, nina namba 2, namba 1 hawapo hapa, kwa hiyo namba 2 ni kanisa la Kambika Toto. Karibu ndugu Gribati. Tu salimia na baada ya hapo nitakuuliza maswali mawili. Haleluya. Haleluya. Mungu awabariki watu wa Mungu. Amen. Barikiwe sana kutangulia kwenye ujumbe. Amen. Mungu akubariki ndugu Gilbert. Na mimi nakufahamu kwa jina la Gilbert Jugwisha. Ndilo jina lako? Ndio. Ah, weka mic. Unayogopa mic? Ndio jina langu. Amina. Ndiyo. Okay. Nimezoea kukuita mchungaji Msomi. Ndiyo. Na naamini ndivyo ulivyo. Ndio. Nikawaambia ni kwa nini nakuita mchungaji Msomi? Sababu za ndugu Patrick kuniita mchungaji Msomi, mimi nilikuwa ni mchungaji wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, kifupi TAG. Sasa nimesoma kabla sijaingia TAG, nilikuwa EPIC. Huduma moja inaitwa EPIC. Kule nikasoma chini ya wa Marekani. Kwa wakanisomesha kuanzia certificate mpaka diploma. Sasa niliona kwamba wenyewe wana usajili hapa nchini, nikaona nijiunge kwa kanisa lenye usajili ambalo ni TAG. Sasa TAG nilipoingia kule wakadai inabidi na huku kwetu usome. Vyeti vingine hatuvitambui, tunatambua cheti cha TAG. Nikaenda kusoma Mbeya Southern Bible College. Kama mnakifahamu kile chuo ni cha zamani sana. Itende. Amina, Itende. Itende Southern Bible College hapo Mbeya. Na hapo nikapata certificate na diploma. Nikawa mchungaji kamili kwa ajili ya kufundisha kanisa huko vijijini. Kwa hiyo na diploma mbili. Haleluya. Kwa hiyo diploma mbili ukizijumlisha inakuwa degree moja. Mungu abariki. Kwa hiyo nina haki ya kukuita mchungaji Msomi. Ni kweli Kambi Katoto hakuna mtandao wote wa radio au unaoweza kushika ukiwa Kambi Katoto. Radio zote Tanzania ukifika pale hazishiki kutokana na jiografia ya maeneo yale ya jinsi yalivyo. Kwenda Singida ni mbali, kwenda Tabora ni mbali, kwenda Mbeya mjini ni mbali. Kwao ni vigumu mitandao kushika. Sasa tulikuwa tumepata pesa mimi na mke wangu. Mimi nikawa natamani kununua pikipiki. Mke wangu akawa natamani tujenge nyumba. Sasa tulikuwa na nyumba tu ndogo ndogo. Kumbuka tuko kwenye huduma. Kwa hiyo mlikuwa na mawazo mawili tofauti. Tulikuwa tuna mawazo mawili tofauti. Mwanamke nyumba? Mimi pikipiki. Okay. Sasa kwa kukosa wote, mimi kama kichwa nikaamua ninunue TV ili tukose wote. Kwa nikanua TV na ungo wake. Sasa ukifunga kule TV, tunatumia sola, hakuna umeme. Tunatumia hizi TV za nani za kampuni, kampuni ya Zola. Sasa nilichukua zile nikawa nimenunua na ungo kufunga. Ndio nikapata matangazo ya redio kukupitia ungo. Amen. Mungu abariki. Nilimleta kwenye swali hilo ili muone muujiza ulivyo. Mungu abariki. Kwamba kulikuwa hakuna namna yoyote ya kupata ujumbe ila Mungu alifanya ugomvi ndani. Aliruhusu ugomvi. Mungu abariki. Na ugomvi ukazaa kupata ujumbe. Okay. Amen. Baada ya kujibu swali langu hilo la jinsi ambavyo ulipokea ujumbe, sasa hebu twende mbele kidogo. Baada ya kutusikia kwenye redio ilikuwaje? Baada ya kusikia kwenye redio, mimi nilikuwa napenda kufungulia channel zote, yani station ambazo zinahubiri. Wahubiri wote nilikuwa napenda kufuatilia mahubiri yao. Sasa siku moja nimefungua Kiss FM, nikakuta kipindi anahubiri ndugu Patrick Kipala. Nikakisikiliza kidogo. Nikaona anahubiri tofauti na tulivyosoma.
Kasa wewe mhubiri gani? Sasa ikanipa umakini wa kumfuatilia niangalia upuuzi wake anaotaka kuleta. Sasa wakati na ufuatilia ule upuuzi wakati naendelea kufuatilia ule upuuzi nikaona kuna neno moja, mimi kitu kimoja tu ambacho alinichanganya kuhusu habari za Mungu mmoja mwenye nafsi moja. Mimi nilikuwa naamini Mungu mmoja mwenye nafsi tatu. Na nilikuwa nafundisha vizuri. Nina masomo mengi kuhusu Mungu mmoja mwenye nafsi tatu. Sasa jamaa akaniletea somo tofauti, akanivuruga ndio nilipelekea niendelee kumsikiliza kusema kwamba sasa anafundisha nini? Mbona anaharibu sana? Yaani alipitiliza katika kuharibu. Kwa hiyo ilibidi niendelee kufuatilia. Sasa nikaona nisiwe nafungua na mke wangu asikie, itaharibu nyumba. Maka ataniona na mapepo. Kwa hiyo nikaa nafungua mke wangu akiwa ameenda kufagia au kuchukua maji. Kwa hiyo nafungulia nasikiliza mimi nisije nikaleta ujinga kwenye familia. Eh. Kwa hiyo ilikuwa hivi. Okay, baada ya kusikiza hicho ulichokiita ujinga ukuuzi kwa muda mrefu, akili yako mwisho na moyo wako likwambia nini? Akili yangu mwishoni baada ya kuendelea kusikiliza, kuna wakati anaendelea kuzungumza habari za Mungu mmoja mwenye nafsi moja, ibada kama ya tatu, yani Jumapili ya tatu. Nikasema lakini kama kweli. Unajua mimi nilikuwa nimepitia makanisa mengi, full gospel nimeabudu sana. Sasa nilikuwa tumezoeshwa na Kakobe kwamba neno ndio msingi wa Mkristo. Sasa lile nikasema huyu kweli anaharibu, lakini mbona neno? Hicho taza ndio kilichonichanganya. Sasa lakini mbona hili ni neno? Sasa kama ni neno lakini jamaa lakini kama kweli. Sasa ikabidi Jumapili ya nne tena nifuatilie. Kumbuka ni mwezi wa kwanza nimeanza kumfuatilia, nimekuja kuamini mwezi wa nne. Niko peke yangu mwezi wa nne. Nikaamini kabisa, nikaanza kuchukua namba, nikampigia, akanielewesha vizuri, nikakubali kubatizwa peke yangu kabisa, nibatizwe mke wangu ajui, kanisa alijui. Okay, umesema uliamua kubatizwa peke yako, mke wako bila kujua, bila kanisa kujua. Ilikuwaje sasa kanisa nalo likabatizwa na mke wako akabatizwa na ukabatizwa, ilikuwa nini? Amina. Baada ya kuongea na ndugu Patrick kwa njia ya simu, akaniahidi kwamba yuko tayari kuja. Amina. Sasa wakati huo, baada ya kwamba nimeeleweshwa vizuri, tayari nimeshaamini, nikampigia simu ili aweze kuja kunibatiza. Sasa nikapiga mahesabu, anawezaje kuja? Na sisi tumezoea tukiwa kwenye madhehebu yetu kule, huwezi kumleta mhubiri bila kuwa na pesa ya kutosha kumleta na kumrudisha, pamoja na hela kwenda kumpa sabuni mke wake. Sasa ndivyo tulivyofundishwa. Kwa hiyo nikamwambia bajeti kwa saizi haitoshi, na kuomba nikikaa vizuri na kanisa tukaweka kafungu, tutakuita uje unibatize. Sasa wakati natengeneza fungu, huyu ndugu akaniambia mimi na uwezo wa kuja huko kwa pesa zangu, sitaki hela yako yoyote. Kasa hii jamaa mbona sasa ananipeleka haraka sana? Kwa kabidi nimwambia hapana, sasa hizi usije, mimi na safari, nataka niende Mtwara, maana mimi nimeoa Mtwara, mke wangu ni Makonde. Sasa nataka niende huko ili nimcheleweshe, maana jamaa yuko kasi anataka kuja ni. Kwa hiyo ikabidi nimcheleweshe. Baada ya kuja mwezi wa tano, alikuja mwezi wa sita mwishoni kwenda wa saba. Akaja kwa nauli zake na kwa pesa zake mwenyewe. Okay. Asante kwa kunipa maua yangu kwamba nilikuja kwa pesa zangu na naweza nitaka kudai kwamba mimi nililipa. Okay, baada ya kufika naamini tulihubiri. Na baada ya kuhubiri uliamini, na ulipoamini ilikuwaje hapo katikati, labda unaweza kutuelezea kwa ufupi? Aha, baada ya kwamba mimi nipo kubali kuamini, ilibidi anishauri kwamba turuhusu tuhubiri kanisani kwako, wakawa wamehubiri kanisani kwangu, tukakubali waamini wote siku ile ya mwisho walikubali, kasoro watu wawili ambao walikataa ule ubatizo. Tukawa tumebatizwa kanisa zima kasoro watu wawili. Lakini baadaye, baada ya kuamini, ilibidi sasa kesho yake taarifa zikafika jimboni. Askofu akatuma kikosi cha waangalizi kama wanne, wakashuka pale asubuhi. Yaani hao jamaa kabla sijawasafirisha wanapanda tu gari wanaondoka. Mimi Jumatatu nina kesi ya kujibu, nikapelekwa moja kwa moja kwanza kwenye baraza la kanisa, baadaye nikafunguliwa kesi mahakamani. Wamenisaidia sana watu wa kipawa kwenye hiyo kesi, bila mimi nilikuwa sina hela za kufuatilia hiyo kesi. Okay. Hatuna muda wa kuelezea mambo yote kutosha, lakini changamoto kubwa
naamini ilikuwa ni ya mke wako kukuacha kurudi tena TIG. Amina, kwa sababu mimi baada tu ya kuamini mimi mke wangu tena nilikuwa naomba aje hapa. Walimpandikiza kwamba yeye kwa kuwa mimi nimetoka TIG yeye wampe uchungaji ndio akalishika lile kanisa. Na mimi nikiwavuta watu huku mke wangu anawavuta wengine wanawarudisha huku. Kwa hiyo tukao tunashindana tukana makanisa mawili TIG na Waaminio. Kwa hiyo mke wangu yuko TIG, mimi niko Waaminio. Mwaka mzima tumevutana na mke wangu. Ila kuna ndugu mmoja alinishauri, alikuwa ametumwa na huyu ndugu, akasema usijali huyo mama ataamini tu, anaitwa Jonas, alinitia moyo sana. Akasema huyo mama ataamini tu. Amina. Kweli leo ameamini. Mungu awabariki. Hebu tu kuokoa kwenye kuokoa wakati ni kwamba kuambia nilikuwa na watu wangapi na walibatizwa wangapi? Nilikuwa na waamini 27. Tulibatizwa 23. Wawili walikuwa wamesafiri, wawili walikuwepo wakagoma. Ndio. Kwa watu wanne hawakuwepo siku hiyo ibadani. Mungu awabariki. Amen. Na yanayobakia mtamtafuta Rugisha ataendelea na zaidi. Amen. Jaribu tukweka haya ambayo ni ya msingi. Ana ushuhuda Rundo aliyofuatwa na watu wa TIG wanataka kumshughulikia. Mungu akazuia gari njiani likabiringita. Na kama haitoshi wakatuma mwingine akaja na pikipiki nayo ikabiringita. Mungu awabariki. Amen. Na niseme tu kwamba nashukuru kwa ajili ya wema wenu na fadhili zenu. Ndugu ameniambia niongelee changamoto. Changamoto nyingi, nyingi sana. Mungu awabariki. Lakini kubwa zaidi ni kuzaa halafu nashindwa kulea. Mungu awabariki. Na kama tulioambia tuna makanisa 13. Hayo ni makanisa 13 ya watu ambao walikuwa ni wachungaji wa makanisa mengine wakaamini na makanisa yao. Aliongea kitu kimoja hapa ndugu Kambalage juu ya hata mavazi. Mungu awabariki. Sasa tunashukuru Mungu ametupa utajiri wa makanisa ya vijijini. Mmoja wapo anapoambia kambi katoto, Mungu awabariki, ni polini. Upande mmoja kuna hifadhi ya Katavi, upande mwingine kuna poli la akiba la Lungwa. Mungu awabariki. Na kidogo ndio kuna hako kaeneo sasa hapo kambi katoto. Kwa hiyo hapo katikati ya poli. Mungu awabariki. Lakini kuna wengine kwa watu ambao waliofika maeneo ya Kwimba, kuna kanisa nyingine kwa Kwimba ndani upande wa Kadoto. Gari lenyewe ni moja, likikuacha ndio usahau, subiri kesho. Na mkiingia mnashonwa kama magunia ya viazi. Mungu awabariki. Lakini hizo zote tunajua kuna malipo huko mbele ya mwendo. Lakini jambo kubwa ni kwamba mtuombe na Mungu atufanyie njia kwamba tuweze kuwafikia wengine na kuwalea kwa urahisi, lakini pia tupate watu ambao wanaweza kuyahudumia hayo makanisa. Hiyo ni changamoto namba moja. Changamoto namba mbili ni vile tunavyoshuhudia na watu wanapokea kwa moyo kwamba hiki ni kitu halisi, alafu kituma kwa watu, kwa sababu hatuwezi kuwahudumia wote ambao tunahudumia kwa njia ya redio. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba tunaulizia sehemu fulani, kuna kanisa la Waaminio, wanasema ndio, tunamwambia basi nenda sehemu fulani, tutakuta mtu mchungaji fulani, au tunampa mchungaji namba za huyo mtu, tunamwambia mtafute huyo mtu mwe naye. Sasa changamoto tunakutana nayo ni ile kile mnachohubiri na kile anachoenda kukutana nacho vinakuwa vitu viwili tofauti. Kama kuna jambo la kuvunja moyo na la kuumiza sana ni hilo. Amen. Ukweli ni kwamba mwaminio mmoja anapatikana kwa jasho, machozi na damu. Hapatikani kwa bei rahisi. Sisi tunaongea hapa, msikisikia tunaongea tu redio, nadhani ni jambo dogo. Mimi nimehama redio 6, nilionayo ni ya 7. Mungu abariki. Na huko kote sio tulikuwa tunahama kwa heri, ni Amen. Vita. Ni kweli. Watu wanainuka, wanaenda mpaka kwenye vituo. Hapa penye tumeshapigwa mara wiki kama 3 za mwisho. Tumepigwa vita na Wasabato. Lakini Mungu akatetea tukaendelea. Mungu abariki. Lakini tuombeeni. Amen. Na changamoto ni nyingi, kuelezea moja moja ni ngumu. Utamalizia kesho. Naomba nimalizie hiki kidogo. Kuna mtu ameniambia watu kama watatu waliniomba kwamba vipi amwezi mkawa na kipindi kingine cha nyongeza cha usiku. Yaani vipo vipindi viwili, kimoja cha marudio, kwa sababu wanasema asubuhi changamoto ya kuwahi badali na mambo mengine wanakikosa kipindi. Tunajua hilo mapema. Yaani hilo jambo tumelifahamu mapema. Lakini tumepambana kutafuta kipindi kingine cha pili. Changamoto ni gharama. Kipindi redio kama Kiss FM gharama zake ni kubwa. Kipindi kwa upendeleo ni 450. Hizo ni dakika 30. Sio kwa mwezi. Dakika 30 ni 450. Sisi tuna angalia muujiza. Ih, siacha. Zamani nakula muda unajua. Muujiza ni huu hapa.
dakika 45 sisi tunatakiwa tulipe 450, tunahubiri saa zima kwa 85. Zingine zinatoka wapi? Mungu anajipatia. Bwana awabariki. Amen.